naomba tusamehe Malkia, tupe japo nafasi ya pili, tunaweza kufanya vizuri zaidi. Tusamehe Malkia, tumeshindwa kufanya wajibu wetu. Malkia, naomba tusamehe Malkia wetu, naomba utupe nafasi ya pili, tunaweza kufanya vizuri zaidi. Hakuna haja ya msamaha. Kazi nilio hapa mmeshindwa kuitimiza, na kwenye imaya yetu yoyote anayekosea ni wajibu wake kutumikia adhabu yake. Sasa ni muda wenu wa kutumikia adhabu yenu. Rudi! Dadamesha. Dadamesha. Una maana unavyonipiga hapa chini aunione au nitayangu lakini. Kutachadimu sikuoni, uko sehemu gani? Unione wakati mimi nimekaa hapa chini kabisa nimetulia. Unataka kumaanisha kwamba wewe hauna macho ya kuona au? Yaani kweli kabisa sikuoni, nasikia sauti tu, wewe sikuoni. Bwana hebu acha dalau. Pole mimi nimekaa zangu hapa chini nimetulia, ina maanisha haunioni kweli? Asa mimi kweli ni nakuona afu niseme sikuoni kweli jamani. Mbona wanifanyia hivyo? Hii ni ashara, leo na mwili mkubwa alafu macho hata hayaoni. Kwani umekaa kwa wapi? Hebu angalia hapo mbele yako alafu uone kama hutaniona. Sikuoni, si hapa kwamba sikuoni au mbele yangu simgeni? Angalia chini kwenye miguu yako. Kwa mbele. Naona begi tu. Sasa mimi si ndo nipo huko ndani ya begi nimetulia zangu. Upo ndani ya begi? Nipo ndani ya begi, nichukue bwana unipeleke ndani bwana. Hapa nje kuna baridi, nimefika kwanzia usiku. Sababu ni bebe hapo unipeleke ndani bwana. Chandimu mdogo wangu, mbona unanitisha? Upo ndani sasa, umewezaje kuingia ndani ya begi? Haya umegeni hayakuhusu, acha umbea. Ni bebe nipeleke ndani bwana. Hayo unibebe taratibu. Nipeleke chumbani nikalale. Hebu nibebe moja. Sawa. Mimi hito. Sasa nimekutana na wewe. Ninavyokuambia Chandimu yuko nyumbani, ameshafika. Yupo nyumbani kwako? Amefika nyumbani, mimi ndo nimebeba begi lake. Mimi hapa nimebeba begi lake. Chandimu amefika, yuko nyumbani.
Sasa mimi sikumbe umebeba begi hata kumuona hata bado hujamuona na sauti yake inatoka ndani ya begi. Na wewe unajua inatoka ndani ya begi na unajua yule ni mtu wa miujiza. Tusipoteze muda tuondoke sasa hivi. Mimi nishachoka hapa. Hebu ngoja kwa. Hebu subiri. Sauti inatoka ndani ya begi lakini yeye hayupo, si ndio? Laula, nimekuambia Chandimu ni mtu wa miujiza. Ujio wa begi, yani ujio wake, yani kubeba begi lake tayari kwamba yule mtu yupo pale. Twende tusipoteze muda, mimi nimeshachoka. Twende. Maji. Ndio naoshangaa mimi kwamba nimevurugwa. Leo mvua imenyesha, nimesahau kama mvua imenyesha au? Ina maana mvua imenyesha nyumbani kwako tu? Ndio nashangaa wakati naondoka hapa palikuwa pakafu na jua linawaka la alfajiri. Chandimu si yupo. Huyo kutokana na na matukio yake na ile tukio tatakuwa la kwake. Eh, si unajua? Maajabu kaka. So kidogo shuga. Basi hata swala letu litakuwa jepesi. Litakuwa jepesi, atatusaidia. Twende tu. Twende. Tujikaze. Kaka Chandimu. Mbona maji? Habari yako kaka Chandimu? Inadhani wewe mwalimu aliyekufundisha kwamba ukiosha vyombo lazima uanze na vikombe? Nadhani pia ndio huyo huyo ambaye amekwambia kwamba kitanda chako lazima kiegemee ukutani. Lakini pia nadhani mwalimu huyo huyo ndio ambaye amekufundisha kwamba mgeni akija nyumbani kwenu lazima uende ukatangaze kwa watu kwamba kuna mgeni amekuja nyumbani kwako, si ndio? Hapana kaka Chandimu, mbona hakuna mtu yoyote nilomtangazia ujio wako wewe? Ni rafiki yangu tu Brandi, nimemwambia kutokana na kile tulichokizungumza. Maana nimemwambia ili aje ujue namna gani ya kutusaidia. Wewe kuna stama la huwezi kujikaza. Kwani unatangazia kwa watu kama mimi nimefika sasa adhabu ambayo nataka nikope? Ambayo haujaifahamu vizuri ni kwamba hii nyumba yako naenda kuigeuza bahari. Hapa tafadhali kaka Chandimu. Umeona haya maji? Nataka nyumba yako ielee juu na niendelee kufanya miujiza yangu hapa, hii nyumba iendelee kugeuka bahari. Hapana kaka Chandimu, tafadhali. Tafadhali kaka, naomba msamee mese. Mesa alikuja kuniambia mimi kwa sababu mimi ni rafiki yake. Na urafiki wetu sisi sio ni zaidi ya urafiki. Kaka Chandimu, naomba unihurumie mimi. Mchumba wangu anateseka sana. Mateso yake ndo mateso yangu. Lakini pia ndo mateso ya Mesa. Kaka, tunaomba tusaidie. Naomba nisaidie univulie ile pete kwa mchumba wangu. Sina msaada mwingine wowote naweza kutegemea. Ni wewe tu. Tafadhali kaka, tunaomba utusaidie. Tumechoka na maisha ya kuhangaika hapa kijijini. Tunapopata watu wa kutustiri, tunaombeni na nyinyi mtusapoti pia. Tamanio langu ni tamanio la Mesa. Nimeanza mimi, Mesa atamaliza. Kaka tafadhali nisaidie. Ndio maana Mesa achoki kuhangaika na mimi. Tafadhali naomba unisaidie. Sisi kutuja kitaki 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 kitaki. Nimesema sitaki kitaki. Siwezi hata mara moja kumsaidia yule mume wako mkojani.
Kwa sababu cha kwanza anadharau, anapenda kudharau kuniona mimi hatobo, siwezi kumsaidia. Kaka Chandimu, Chandimu, tafadhali mdogo wangu, tafadhali. Hebu mwangalie rafiki yangu, eh? Ni kwa kiasi gani hana furaha? Tunaomba utusaidie, hatuna mwingine yeyote atakayeweza kulibeba hili. Eh? Unapomsaidia yeye sasa na kusema unanisaidia mimi dada yako. Na kuomba mdogo wangu, punguza munkari. Eh? Eh? Tusaidie tafadhali. Tumeshatambua wapi kosa lilitokea. Hmm? Kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa na mtoto wa kike kama nyinyi. Halafu mmekuja mmenyoga mshabaha. Mmekuja mmefanya kutoa machozi. Kasi mimi nimekutali tu, mimi ni nani bwana niache kukumbua nafsi. Mwambie tu yule mpenzi wako ambaye ni mchumba wako, mwenye ndevu kama sitimizi wanakula sukari kwa kiake dharau. Miaka tarehe kwa sababu mimi nikiamua sasa hivi kumgeuza hata panya na mgeuza panya dakika mbili tu. Kwa hiyo mimi nimekubali kwa sababu mmekuja mmeniomba nitamsaidia. Yaani siamini bwana mganga. Kama umenisamehe na umekuja kweli kuja kuitoa hii pete, sitaamini katika maisha yangu kwamba leo huyu naachana naye duniani. Yaani hapo kitu ambacho unatakiwa ukijue, mimi mpaka nimefika hapa nyumbani kwako ni mtu tayari ambaye moyo wangu uko safi. Najua sisi wetu ambao tuna makalama hatuwezi kukaa kwa muda mrefu tukawa tuna vinyongo na nyinyi binadamu. Kwa sababu wewe ukitaka ligi na mimi, nina uwezo wa kukugeuza kibiriti dakika mbili tu. Basi mimi nisaidie, wala sitaki mambo yawe mengi. Mwanga huu sije likaingia giza hapa nikashindwa kuitoa hii pete nikaendelea kuteseka. Nisaidie baba. Nosha mkono wako hivi. Ilikuwa Jumapili mchana bilikana, nilivyokwenda kwenye shughuli zangu za kuchana nikakutana na mrembo mmoja. Nimempenda sana. Hello baby mama, vipi mama, tunaweza kujua na blue bwana? Hebu acha masiara. Nikamwambia hebu acha masiara, kesho kuna mipango ya harusi, hakuna tena zinaa, kuna tena matusi, mpaka marafiki wanasema baki na mimi. Katika mchezo wa tausi nani mkubwa? Bwana la samaki kingi majuto, babu amekufa fanya uwanja njiani uma baba wa kambo. Yohanditipule mwana shajabu mulomkuta kanga la msipaka ai kutafuta waganga. Ndiyo mkuu. Ipito ilimo nipo kwenye ule ngumu inanikamua. Hali yao imebadilika hapa, najikaza usije ukairudisha tena mzee. Sasa hivi nakurudisha pete yako, leti dharau. Hapana, leo siongei sana. Naondoka nayo mbali sana. Sawa. Naondoka nayo sehemu moja panaitwa Mashewa. Sawa. Mtaa mmoja unaitwa Godogodo. Sawa. Naondoka nayo mbali. Nenda nayo mbali, hatuitaki. Hatuitaki tena. Sema asante mganga. Asante mganga. Tunashukuru. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana mganga. Yule wanamenya kweli, ana sifa yule mtoto. Umeona? Ila nanyi imetoka kweli. Tazameni mikono yangu. Ama hakika ni mimi mwenyewe. Mimi ndimi. Ah, bora isi. Mbaki huru. Mbaki huru mwanangu. Nini sasa? Hapana, ni jambo la kupatia. Wewe unajua na ensamwe. Ensam nini? Unajua kwa sasa mke wako unamwagi na mimi uniage. Naona wewe ensam bwana. Hongera bwana bro. Asante, mzima taa mzee. Twende ndani. Kama twende ndani.
iliyotoka chini kabisa kwenye miamba ya bahari. Pete ya uchumba ya Bindi Rubi pamoja na mkojani inakuamuru leo kwa uwezo wa mizimu ya Shihora, mizimu ya Kihio, mizimu yote ya Kishaba, na kuamuru uweze kuingia humu na usiweze kutoka milele na milele. Mpaka sasa umenipita kama kahaba na wacheka na piga duo sijalala kwenye mkeka kama mumba likikataa. Kuanga mtupa na uza mchimbo tanga. Aya basi malala. Takupenda na kozi yako nyololo.